Hello, welcome 6 Graphics. My name is Jinsi 6. Karibu sana, tuendelee na tutorial ya Microsoft Office au computer course. Tulikuwa kwenye tutorial ambayo tulioishia ilikuwa ni episode nadhani ya 20. Tuliishia kwenye kuinsert table. Tuliona jinsi ya kuinsert table kwa njia tofauti. Tuliona jinsi ya kubold table, kucustomize table kama namna hii. Tukaona jinsi ya kutengeneza professional table. Sasa leo tunakwenda kwenye illustrations hapa, ambapo tuko kwenye tabu ya insert. Kama unavyoona kawaida inakuwa kwenye home, so tukiwa kupiga kwenye insert hapa, unaona kabisa hapa tuko kwenye illustration. Lakini nilikwambia kwamba unapokuwa una insert chochote huwa kinatengeneza tabu nyingine ambayo ni ya kueditia, yani hicho kitu ulichokiingiza. Kwa mfano hapo ukiangalia unachokiona hichi hapa nilichokiweka hapa, hiki kimeingizwa kwenye nani hapa. So nitakachokifanya nitafuta hii kitu ili nianze upya. Leo tutaenda kujifunza kuinsert picture na baadhi ya shapes, lakini tutaendelea pia, tutaenda kwenye comment, tutaenda kwenye header, footer, page number, tutaenda kwenye text box na tutamalizia kwenye hizi signature and symbol. Kwa hapa tunaweza tukainsert picture. Ukija hapa kwenye insert, kawaida inakuwa kwenye home. Unakuja kwenye insert, ukitaka kuingiza picha kwenye Microsoft Office Word, unakuja kwenye picture, then hapa kuna option tatu. Option ya kwanza inasema this device, option ya pili inasema stock image, kipengele cha tatu kinasema online picture. Okay, kwa hiyo ukitaka kuinsert picture ambayo iko ndani ya kwenye kompyuta yako unabonyeza this device. Ukitaka kuinsert picture ambayo iko kwenye stock image, yani kwenye mtandao, unabonyeza stock image. Na ukitaka kuinsert picture ambayo iko kwenye online, yani kwenye website, unaweza online picture. So kama una picha online unataka kuiattach kwenye document yako, unaweza kubonyeza online. For today tutadeal na this picture, so tutaenda kubonyeza this picture. Kubonyeza this picture inafunguka hii window hapa ambayo inatuonyesha sehemu ya kuchagua hiyo picha. So ninachokifanya nitaenda kuchagua picha labda hii hapa. Okay, nitaenda kuchagua hiyo picha, then nikishachagua hii picha, ukishabonyeza mara moja hapa, yani nikisha left click mara moja, itakuwa imeweka kivuli cha namna hiyo. Then ukija hapa kuna chini hapa kuna sehemu imeandikwa insert, lakini insert ukibonyeza hapa kuna option tatu ambazo ya kwanza ni insert. Una insert kama kawaida, yani unaitoa hii picha unaingiza kwenye document. Lakini ya pili ni link to file, hii picture unailink, yani inakuwa huku lakini inasoma huku. Lakini hii ya tatu ina combine zote mbili, yani una insert na una link, yani una insert picture and then una link. Okay, so sisi tunaenda kuinsert kwa sababu tunataka kuingiza hii picha. Tutabonyeza insert, tutakuwa tumeingiza hii picha. Na ukisha bonyeza insert kuingiza hii picha, unaona kabisa kwamba nilivyoingiza hii picha hapa imekuja tab ambayo imeandikwa picture format, yenye hizi vipengele vyote unavyoviona hapa. Hizi vyote vinakuwa vinahusika na hii picture format. Lakini hapa kwa pembeni hapa unaona hii ni layout option. Unataka hii picha yako ikaje kwenye document yako. Ukibonyeza hapa itakuonyesha jinsi picha inavyotakiwa kukaa. Lakini na jinsi inavyoandikwa, kwa mfano hapa ni square, lakini maneno yanakuwa pembeni huku na huku pembeni. Hii hapa maneno yanakuwa yamepita nyuma, na hii hapa maneno yamepita mbele. Hii hapa maneno yamepita mbele, alafu hii hapa maneno yamepita yani yanakata katikati kwenye picha. Alafu hii hapa picha inakuwa nyuma ya maandishi, alafu hii hapa picha inakuwa katikati, maneno yanakuwa juu na chini. Jinsi zilivyo hizi ndio vinavyoelezea hivi. Kwa hiyo hapo nadhani unaelewa jinsi ninachokimaanisha. Nikibonyeza labda hii, inamaanisha kwamba maneno nikiwa naandika hapa, nitaandika maneno kwa mfano yanafuata, hawezi kupita kwenye picture. Nikibonyeza hapa ili kupata ili kupata ile tab nyingine, kwa mfano ukibonyeza pembeni unaona ile tani inatoka, lakini nikibonyeza hapa inarudi hapa ambapo unaiona hapa. Nikibonyeza hapa utakuna hizo hapa kuna adjustment. Kwa mfano hapa kuna remove background. Kama una picha ambayo unataka remove background, unaweza kubonyeza background. Kama una picha unataka kutoa ile background, yani unabonyeza hapa, una remove background. Kwa mfano kama hapo unaweza kaja ukachagua una remove wapi na unaacha wapi. Kwa mfano hapo ukiangalia sehemu ambayo imemakiwa kwa pink, hiyo ni sehemu ambayo itatoka. Okay, ni sehemu ambayo itatoka, na sehemu ambayo imemakiwa kwa yellow ni sehemu ambayo itabaki. Yani yellow ni maanisha ni picha ambayo iliyopo sasa. Okay, kwa hiyo ndio sehemu itakayobaki. Kwa hiyo pinki kwenye programs huwa inamaanisha ni empty space.
Kwa hiyo hapa ukiangalia kwa pembeni hapa kuna kurefine hiyo mark ambayo umeiweka. Kama imemaki vibaya unataka ubakize kingine, unaweza ukaja uka mark area to keep. Kumark area to keep unakuja kubonyeza hapa, then unakuja una mark area to keep. Labda kwa mfano tunataka ni maki hapa okay, mpaka hapa namna hii okay, kama hivyo. Alafu nikishamaliza hapo, labda niseme nimetosha hapo, na kubonyeza okay. Kwa hiyo ukiangalia hapa tayari tumeshatoa background, bakiza kitu ambacho tumemaki ambacho kilichokuwepo. So hivyo ndio tunaweza tukatoa background ya picha yoyote ambayo umeingiza kwenye Microsoft Office. Nitabonyeza Control Z, nitarudi kama ilivyokuwa mwanzo ili kupata picture format. Inakuja hapa, lakini hapa ni correlation. Hapa inakuonyeshia zile nani, opacity na vitu kama hivyo, brightness na control, okay, resolution na vitu kama hivyo. Nikiwa nabonyeza hivi, nadhani unaona inabadilika hapa. Okay, inabadilika. Hapa ni color, unaweza ka change color ukaweka namna hii ukapata kitu fulani ambacho ni tofauti kidogo. Ni wewe jinsi unavyoweza kufanya kulingana na adhimu ya document yako ambayo unataka iwe. Lakini hapa chini niliwaambia siku zote kwamba huwa kuna color tofauti tofauti ambazo zinakuwepo. Pia unaweza kubadilisha color ya hicho kitu, okay. Unaweza kubadilisha color, labda ukaweka hiyo ikawa imebadilika. Hii yote ni power ya Microsoft Word ambayo wewe unaweza usifahamu. Lakini hapa pia kuna artistic effects, unaweza kuweka blur, okay. Kama unataka picha yako ionekane sana, kama unataka ionekane kama namna hiyo au namna hii, hizi zote, au kama kwenye ukuta, hivi vyote unaweza ukafanya ukiwa kwenye Microsoft Office Word. Kwa mfano unapenda labda namna hiyo. Kwa hiyo nadhani unaona jinsi tunavyozidi kwenda tunabadili picha yetu. Mwanzoni ilikuwa sio hii, ilikuwa ina rangi nyingine, lakini angalia sasa hivi tumepata kitu ambacho kinavutia kutokana na the way tunavyoenda. Kwa hiyo ukitaka kuendelea kuedit tunabonyeza picha namna hiyo, unapata picture format. Then ukija hapa kunafuatia transparency. Kwa hiyo unaweza kupunguza transparency, labda unataka picha yako ionekane kwa mbali, unaweza kupunguza transparency kama hivyo, okay. Unaona jinsi ninavyopunguza hapa, au unaweza kaja kwenye transparency options ukawa una slide hapa hii bar hapa inakuonyesha jinsi ya options. Lakini hapa kuna compress picture, yani una compress picture in the document to reduce yani size, kama ni kubwa ili doc iwe na nani kubwa. Hapa unaweza ukachange picture, yani ukaibadilisha hii picture kwenda kwenye labda kwingine, labda unaweza ukachange picture kwenda kwenye file au kwenye icon. Kwa mfano labda ukibonyeza icon itakwambia you offline, huwezi kuchange. Kwa hiyo ukiwa online unaweza ukachange okay, labda from file unaweza kaja huko ukabonyeza chochote hapo ukachange picha ikawa tofauti. Mfano labda chukua ile, umeona. Kwa hiyo tumebadilisha picha, lakini ile nyingine imetoka. Kwa hiyo nikibonyeza Control Z inarudi ile picha ya mwanzo. Kwa hiyo bado tuko kwenye picture format. Ukiangalia hapa kwenye adjustments tumemaliza, ambapo tumeona brightness, coloring, tumeona artistic effect, transparency, ku remove background, ku change picture, complex picture, vitu kama hivyo. Kwa hiyo tuko kwenye picture manipulation. Ukija hapa tunafuata kwenye picture styles. Hapa picture styles hapa kuna vitu vingi. Kuna hizo hapa styles ambazo umewekewa. Yani kwa mfano ukiweka tu hivi inakuonyesha kwamba style ambayo inatokea. Kwa mfano kama ukitaka reflect, hii hapa style ina reflect kwa chini kama unavyoona. Ukitaka hii hapa ya kivuli kwa nyuma ni kama hivyo unavyoona. Ukitaka yenye bold namna hiyo, ukitaka hii hapa, ukitaka hii. Lakini ukitaka kuziona hizi zote, nadhani umeshanifuatilia, nikiklik hapa zinaonekana hizo. Ukitaka ya hivi, ukitaka hivi, ukitaka hivi, ni wewe tu jinsi unavyotaka iwe. Ukitaka hivyo, ukitaka hivyo, okay. Ni wewe jinsi unavyotengeneza hiyo yako. Unataka hiyo ya pieje, utabonyeza vyovyote unavyoweza kufanya. Kwa mfano labda mimi nichukue hii, okay. Kishachukua hiyo, hapo nimefika kwenye picture picture style. Lakini hapa kwa pembeni hapa kuna sehemu ya picture border. Yani border ni hizi huku, hizi pembe hizi ndio border. Kwa hiyo nikibonyeza hapa nikaanza kuchagua border, nadhani unaona inabadilika hapo kwa chini. Kwa hiyo naweza nikachagua color ambayo inaweza ikawa inaendana na kama ukitaka no outline unabonyeza no outline, yani kwamba kusiwe na chochote. Lakini ukitaka change border iwe kubwa, unaweza ukachange mstari ukawa kwanza. Kwa mfano labda tuweke color, kwa mfano nichukue color, natafuta color ambayo kidogo inaendana kidogo na hiyo nani, this one at least hapo. Sasa ukishabonyeza hapo, nikitaka kuongeza border hapa kwenye border, nikitaka kuja kuongeza border width, unaona border inaongezeka kama hivi, okay.
Kwa mfano naweza nikatengeneza kitu kama hichi hapo. Nadhani unaona sasa huku tumetoka kwenye picha tumekuja mpaka sasa hivi hapo, unaona tunatengeneza kitu ambacho ni tofauti. Unaweza ukadhani labda ni cover la simu au unaweza ukadhani ni simu. Okay? Kwa hiyo tunaendelea kuedit, bado tuko kwenye picha. Ukiangalia hapo tulipofikia, picha yetu inaonekana namna hiyo. Okay? Picha yetu inaonekana namna hiyo. Lakini hapa chini kuna effect ambazo zinakuwa kama unavyoziona, kuna shadow, lakini sasa ukishaweka picture style na kushauri sana usije ukaweka tena effect kwa sababu yanaharibu. Okay? Yanaharibu. Kwa mfano labda useme yes, weke hiyo, kwa sababu si kila kitu unatakiwa ukifanye, sio kila kitu unatumia ukifate. Ukishafikia ile result unayoitaka wewe, hapo panakuwa umefika mwisho. Sio kwamba ukishabonyeza picture lazima uje upitie hivi vitu vyote. Mimi hapa nakueleza na kuelekeza jinsi inavyotakiwa kuwa, lakini tuko bado kwenye tumemalizia hapa kwenye nini, kwenye picture style. Tukija hapa kuna alt text. Alt text hii ni text ambayo inatumika sana sana kama ukiwa una share document kwa mwenzako. Kwa mfano unaona hapa kuna kushare. Ukishare document kwa mwenzako akafungua kwenye Microsoft Word, akitaka kuangalia alt text kwamba ulifanya nini, kwa mfano hapa tunaweza tukabonyeza alt text. Sawa, umeona wakati tumeselect tunabonyeza hiyo kitu. Sawa, umeona. Kwa mfano kuna maneno hapa ambayo ni ya kusaidia. Kwa mfano mark as decorate. Kwa mfano umedecorate, labda unaweza ukaimark kama decoration alafu ukaiacha. Sawa, lakini unaweza ukamwandikia hapa mtu kwamba labda umetumia step gani, labda unasema nimetumia steps nyingi kwenye insert image kama vile tuseme ni color, styles, labda effect na kadhalika. Kwa hiyo ukishamaliza hivyo hapa tayari unakuwa umeshatengeneza alt text kwenye hiyo hii nani yako. Unaona kabisa hata kama nikikata hapa, nikija kukliki hapa, ngoja niangalie hapa picture format, alt text. Umeona nakuta yale maneno yapo hapa kwamba text lazima iwe hivi, lazima iwe hivi, lazima iwe hivi. Kwa hiyo ni rahisi kuweka, lakini naweza nikabonyeza hapa mark as decorate nikamark, alafu nikarudi hapa nikakata hiki kitu na nikaendelea. Sasa tungekuwa tunafuta, yani kwa mfano tungekuwa tumeitengeneza hii ikiwa nafuta huku chini, kwa hiyo hizo effects zote zingekuwa zinakaa huku chini. Utakuja kuona tukifika kwenye numbers, kwenye page nafuta, utakuja kuelewa nini ninachomaanisha. Okay? Kwa hiyo tumeshafikia hapa, tunarudi kuangalia kwenye picture format. Tuko kwenye alt, kwenye position ndio tumeona kwamba picha inaweza ikakaa hapo, maneno ikakaa katikati. Umeelewa? Ni jinsi wewe unavyotaka tu iwe. Okay, ni the way tu unavyotaka iwe. Kwa hiyo jinsi kinavyoonyesha hapa ndio picha inavyokaa. Kwa mfano hapo nataka ikae chini, hapo ikae katikati, hapo ikae juu. Kwa hiyo yote hayo ni wewe tu. Hii wrap text tumeshaona ambayo tulikuwa hapa. Kwa hiyo unaweza ka wrap text, labda picha ikakaa behind the text. Behind the text inamaanisha kwamba ikakaa nyuma, yani nyuma ya text, maandishi yanakaa mbele. In front of text yenyewe picha inakaa mbele, maandishi yanakaa nyuma. Umeelewa? Move with text. Kwa mfano picha, kwa mfano kama hii hapa nikimove hivi, umeona maandishi yanakuwa yana nani. Sasa ukitaka move with text inamaanisha kwamba ukipeleka hivi picha na yenyewe inatembea, lakini hapa nikiweka hivi maandishi yanapanda juu, ni shura. Okay, yes, hapa tuko kwenye wrap text. Ukiangalia hapa ni tight. Hapa ni tight inamaanisha kwamba yanafunga huku na huku, yani maandishi yote yanakuwa hapa huku juu na huku chini. Kwa hiyo picha inakuwa katikati kama jinsi hizi yellow hapa inavyoonyesha na haya nani yanavyo. Okay, kama ninavyo nikiwa nahamisha hivi, unaona text yangu inakuwa inahamahama, ni kutokana na effect ambayo inayokuwa nayo. Lakini hapa kuna kuarrange, unaweza ukaileta mbele ukaipeleka nyuma hatua moja, lakini hapo unaweza ukaileta mbele direct, lakini hapo unaweza nyuma ya maneno. Hapo unaweza ukaipeleka nyuma hivyo hivyo, kinyume chake cha hapa ndio kama hapa. Lakini hapo unaweza ukaselect panel. Okay, ukiselect panel inakuwa hapa, na unaweza ukaificha kwa hiki kipicture, lakini unaweza ukaionyesha pia. Okay, tuko kwenye picture format bado, tunaweza tukaialign. Kwa mfano labda tuialign hapa, unaona zimekwambia align top, align middle, align right, align. Kwa hiyo ukitaka kualign middle inakaa katikati. Okay, ukitaka kualign left inakaa left, hivyo ukitaka kualign top inakaa hapa. Kuna kurotate, umeelewa?
hapa ni sehemu ya kurotate, kwa unaweza kurotate namna hiyo. Okay, unaweza ukafanya rotation vitu kama hivi hapo. Umeona ina rotate hapo, una rotate hapa ni 90 degree, hapa ni 90 degree kwenda kushoto, kushoto kulia, kushoto hapa kwenda kulia 90 degree. Hapa una flip vertical, yani unaibiringisha vertical kwa kuflip. Hapa una flip horizontal. Okay, lakini kuna more option hapa ambazo unaweza kaingia na ukaangalia. Hapo ni more advanced. Nataka nijue hapa kwenye comment kama unataka kujua hivyo vitu ili nani, lakini ni vyema pia na wewe kujaribu, ukishindwa then ndio comment hapo chini hapo ndio. Lakini hapa pia unaweza ka crop picture kama ni kubwa sana, unaweza ka crop to shape kutokana na shape unayotaka. Kwa mfano labda nataka ni crop kutokana na shape hii hapa. Okay, so unaona ni kitu nilichokipata, napata kitu kama hichi hapa. Kwa hiyo hii designing ni nani, yoyote tu wewe unaofikiria kwamba naweza nikapata kitu fulani, naweza nikatengeneza kitu fulani kutokana na jinsi wewe unavyofikiria. Okay, kwa hiyo kucrop, unaweza kucrop kwa kawaida, yani crop kwa kawaida, una crop kwa kawaida, lakini unaweza crop to shape au unaweza crop to aspect ratio kulingana na size ya nani ya screen. Okay, au unaweza ukafill yani ukalisize kufill kitu, kufill place fulani, yani kwa mfano kama imepelea una fill, au unaweza ukafanya ikafit katika hiyo paper yako. Kwa hiyo mara nyingi mimi napenda kutumia crop to shape. Kwa mfano ukicrop to shape to this one inakuwa namna hiyo. Maybe crop to shape shape gani hii hapa, unakuwa kitu kama hichi hapo. Kwa ukija kumwelekeza mtu atengeneze kitu kama hiki, anakuwa anashindwa kwa sababu anakuwa hajapitia hizo mambo za crop, sijui nini hizo anakubatia. Kwa hiyo unaweza ka crop kwa shape yoyote unayotaka, inaweza kawa nyota kama hivyo, ukapata kitu kama hicho, ni wewe tu. Unaweza ukafanya kwa vyovyote. Hapo tuko bado kwenye picture format. Hapo kumbuka tumeinsert picture format. Kwa hiyo ukija hapa kuna kifuata ni size. Kwa mfano hapo unaweza ukaongeza size ambayo ni width ni upana, height ni urefu. Okay, unaweza ukafanya namna hiyo, lakini kwa haya yote niliyokufundisha sio yote unayotumia kwa mara moja. Hapo utatumia kulingana na wewe unataka aina gani ya doc. Kwa hiyo nataka nijue hapo, na mtu anaweza akasuggest nini anataka tutengeneze ambacho kimemshinda, tunaweza tukatengeneza kwenye comment. Usiache kusubscribe, like na comment. My name is Jinsi Check 6. Karibu sana 6 Graphics. Nataka nijue hapo kama kuna kitu chochote ambacho unakihitaji kwenye kuinsert picture, comment hapo chini then tutaelekezana vizuri. Subscribe, like and comment. Ciao.